nipange ajira hawa vijana ama nisipange? Tupange hawa vijana waende ngambo, wengine wafanye housing, wengine wafanye digital jobs. Sasa my friend, sasa wewe mtu ya hapa Lari, nataka ufikirie vizuri. Uko na nafasi kufanya kazi kwa housing, uko na nafasi kufanya digital jobs, uko na nafasi ya export of labor. Wewe ni kujipanga. Hii Kiambu tunataka amani. Hii Kiambu tunataka amani. Na Your Excellency, unajua juzi mimi nilikuwa inje na nikarudi. Kwa wakati huu mbele yako nimesema ndio, ndio maneno irudi vizuri. Sikizeni, mimi ndio nitapinga governor wa Matangi hapa Kiambu County. Mimi ndio nitapinga governor wa Matangi hapa Kiambu. Ha ha. Mi hai hai. Watu wa radio hai. Watu wa radio hai. Niene niyoko tuweka governor wanyu. Huko Kiambu County. Niye waboi wanganga. Mimi ndio nitakuwa governor wa Kiambu County. Check and see. Watu wa radio hai. Angarieni watu wa radio. Watu wa radio hai. Watu wa radio hai. Kabisa. Ajira hawa vijana, tupange vile vina mama hawa watafanya biashara, tupange vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana? Maneno ya siasa ikae nyuma kidogo, tupange vile Kenya itasonga mbele. Na mimi nataka niwahakikishie hawa viongozi wote, mimi nitawaketisha chini na niwapange vizuri, wawache siasa ya kulumbana, tupange siasa ya maendeleo. Si namna hiyo jameni? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ahadi ni deni? Kuna mambo tulikubaliana ya wananchi hawa. Hawa wananchi wamefanya kazi, wametuchagua. Sasa ni wakati wetu wa kuwafanyia kazi hawa wananchi. Si ni kweli watu wa hapa Nyambari? So msikwe na wasiwasi, hawa viongozi nitawatuliza ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Tumeelewana jameni? Na vile vile ya kazi. For the last 1 year, nimepanga mambo ya uchumi ya Kenya. Na niliwahi la mwisho. Wewe ulituambia mambo ya ajira kwa vijana hawa. Kwa bunge na kuanzia kesho alasiri, tutapitisha mswada mpya wa affordable housing bill ili vijana wa Kenya na wa Kiambu wapate ajira kwa mradi wa housing. Mheshimiwa Rais, sababu ya masaa, sitaki kusema zaidi ya hayo. Ni kuambie hapa Kiambu, sisi wote bado tuko ndani ya UDA. Harambee! UDA! Na nyinyi saa hizi, vijana tayari 1,120 wanafanya kazi digital jobs in different parts of the Republic of Kenya. Na mimi nataka vijana wa hapa Kiambu muwe mustari ya mbele. Muko tayari? Muko tayari? Tuko tayari? Alafu vile vile, tumekubaliana ya kwamba kuna vijana tunataka tuwapangie ajira waende ngambo. Mimi nasikia yule mtu ya kitendawili anasema hataki nipange vijana waende ngambo. Sasa mimi nataka niulize wewe mtu ya Lari. Nikipanga upate kazi ngambo, utakataa? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ikipatikana kazi Lari, si utafanya? Ikipatikana Kiambu, si utafanya? Ikipatikana Nairobi, si utafanya? Ikipatikana London, si utafanya? Ama nyinyi mko na haja ya kuzurura hapa bila ya kutafuta ajira kwa mambo yenu? Nipange ajira hawa vijana ama nisipange? Tupange hawa vijana waende ngambo, wengine wafanye housing, wengine wafanye digital jobs. Sasa my friend, sasa wewe mtu ya hapa Lari, nataka ufikirie vizuri. Uko na nafasi kufanya kazi kwa housing, uko na nafasi kufanya digital jobs, uko na nafasi ya export of labor. Wewe ni kujipanga. Tunaelewana jameni? Mutapangana hivyo? Tutashirikiana? Ya mwisho, tulikubaliana pia mambo ya matibabu. Na tulikubaliana ya kwamba wale munalipa pesa ya NHIF, saizi munalipa shilingi 500. Bado watu wengi wanaenda hospitali
bill inakuja kubwa, mambo ya diabetes, mambo ya cancer, mambo ya hypertension, inafika milioni moja, milioni mbili, tunauza nyumba, tunauza shamba, tunauza ngombe. Ni kweli ama si kweli? Tumesema sasa mambo ya matibabu tutayashughulikia kwa njia tofauti. Na tumebadilisha sheria ya Kenya ya matibabu. Mimi nimeweka sahihi sheria ine mpya ambayo itahakikisha number one, wale watu wote wako na bill ya mambo ya chronic illness. Sasa tutakuwa na chronic illness fund ambayo italipisha ama italipa gharama ya cancer, gharama ya hypertension, gharama ya diabetes kwa kila Mkenya bila ya kubagua. Nyinyi mnanielewa? Ya pili, tumesema mwananchi wa kawaida ambaye saa hizi analipa shilingi 500 NHIF, tutampunguzia kutoka 500 mpaka 300 ndio tuweze kuhakikisha kwamba wale wenye uwezo wa chini wanalipa NHIF na vile vile wanapata bima ya afya ambayo itawasaidia kulipa gharama ya hospitali. Alafu ya tatu, tumesema kuna watu hata ambao hawawezi kulipa shilingi 300. Situko na watu wale wako chini zaidi, hawana shilingi 300 kila mwezi. Hawa watu ambao hawana shilingi 300 kila mwezi, tumeamua tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ama namna gani jameni? Sito likubatiana maneno ni bottom up. So yule hana uwezo kabisa. Na kama huko na uwezo uweze kunidanganya ati hauna. Tutapima kweli kweli. Mpaka tujue we huyu ako na uwezo ya kulipa. Huyu ndio hana. Ama namna gani? Kwani mnafikiri inaweza kutushinda kupima nani ako na uwezo na nani hana? Sito tapima vizuri. Kabisa. So mimi sitaki kusema sana. Mimi nataka niwahakikishie tuko na mpango na tayari saa hizi inaendelea public participation. Nyinyi mseme vile tutaendesha hiyo program kama serikali pamoja na maoni yenu. Watu wa hapa Kiambu tumekubali.